Naitwa Juma Mohamed Ishengoma, ni mzaliwa wa Karagwe, kijiji cha Mabira, Nyamiri. Kazi zangu hizi za saluni nimekutana na vikwazo vingi, kwanza kwa kuijua na kwa kuielewa. Kwanza wakati najifundisha hii kazi, nilikuwa kwenye kazi ya hoteli nikiwa napika. Nilifanya kazi kama mwaka mmoja na miezi kadhaa kwa mambo ya hapo hotelini. Nikapata rafiki yangu mmoja, kanichukua, kaniambia, bwana wewe, mshahara wa 60,000 kwa mambo ya kupika, mpaka sasa hivi utaishije? Wewe umesha kuwa kijana wa kujielewa, 60,000 kwa mwezi unahitaji kutumia, itakuwaje? Nikamsikiliza jamaa yangu, nikaona huyu ana upendo wa ukweli. Nikamuuliza, vipi, nifanye nini? Jamaa kweli alikuwa anaingia pale hotelini, anatumia pesa, naona kweli hakosi kitu. Nikashawishika, akanichukua, akanipeleka sehemu saluni alikuwa ameajiriwa. Kwa mwezi hela nzuri kama 450,000. Nikawa naangalia kila siku, sina posho pale, nafanya mambo ya kujifunza, naendelea kufanya kazi mpaka imefika muda mimi mwenyewe nikaona kweli ana upendo. Maana alikuwa anachukua pesa yake anaweka pembeni, ananisaidia 1,000 naenda kula, na kula chakula cha 500 na baki za 500 ya kesho. Imeenda miezi kama 6, nimekuwa makini kweli, nimeanza kuachiwa mteja na mimi ni mtengeneza. Natengeneza mara na mtengeneza vibaya, na karibia tu ananielekeza fresh, nafanya vizuri mpaka ananiamini. Na ikafika muda nimemaliza miezi kama 8, nimeanza kulipwa 70,000 ya angalau ya kulipia nyumba na kodi na vitu vidogo vidogo, bado najifunza. Ikafika muda nikaona sasa hapa kujifunza kwangu nimeshaanza kupata pesa kidogo. Hela niliyokuwa nayo hiyo nilikuliwa, nimelipwa kwa mwezi mmoja, nikanunua simu, nikaanza kuwa na wateja wangu ambaye wanapenda niende kuwatengeneza nyumbani. Nikaanza kuwa naenda nyumbani na watengeneza, nikapata pesa, nikafungua sasa mimi kusafisha kucha, pedikiu hiyo. Nikaanza kuwa nasafisha kucha, watu wakafurahi, nikaanza kuwa natengeneza kucha. Kafika muda sina namna ya kufungua saluni hiyo ya kuseti, ya kuchana, ya kufanyaje. Nikaona sasa kweli nibaki na hii kazi. Nikapata bosi mmoja akanitoa nyumbani Ngara ambapo nilikuwa kwa sister wangu, akaniambia twende Dar es Salaam. Nilipofika hapa Dar es Salaam, nilianza kufanya mambo mazuri, watu wengi wakaelewa. Ila Dar es Salaam uwezo ukawa huna mtu wa kukusimamia akaweza kukuamini hata 500,000 ili ufanye mambo yako ya msingi, na wewe angalau uwe na saluni yako. Maana Dar es Salaam wote ni wapiga business, wenyeji umenisumbua na mpaka sasa hivi. Lakini nilipofikia nimezunguka sana, nimeenda Uganda, nimeenda Rwanda kufanya kazi kama hizo za saluni. Nimeenda sehemu ambako ni nyingi kama Kahama, nimefanya sana kwenye chuo cha kufundisha urembo. Nimefanya vizuri kwenye mambo ya kuelekeza. Kwa hiyo viwango vyangu sasa hivi vya kutengeneza nywele ni vizuri sana, na tena ni vya viwango ambapo unaweza ukatengeneza mchano kwangu ambaye uwezo ukaupata sehemu nyingine. Kwa hivi sasa labda kuna baadhi ya wateja ambao unawasiliana nao kwenda kufanya nao kazi kama hiyo? Wapo wengi sana ambayo bado ndio wananipa kuishi hapa mjini kwa sababu sina saluni. Kwa hiyo mara nyingi wananipigia simu, naenda nawafanyia kazi yao, nawapendezesha, alafu narudi nyumbani. Labda una nini cha kuambia wateja wako au wananchi ambao wanapendezwa na shughuli unazozifanya? Kitu ningefurahia kuwaambia wanaonisikiliza wote, ningewaambia tu warudie tena, wasinisahau, waendelee kunitafutia kwenye namba yangu ile
niwafanyie vitu vizuri sana. Tena nimefanya sechi huku, nimezunguka, nimeibua vitu vizuri sana ambavyo naweza nikawafanyia kwenye nywele zake, kwenye steaming. Nimeibuka na vitu vizuri sana ambavyo ni vinono. Wewe namba yako hiyo, hebu watajia labda umesahau au wengine wamepoteza simu. Namba yangu ni 0759 41 83 54. Sasa mbali ya mambo ya ususi na nini, labda ni vitu gani vingine ambavyo una